Nimejaribu kumpigia simu, hata jana nimempigia, leo asubuhi pia nimempigia simu, inaita lakini hakuna mtu ana respond, aishikwi. So hata mimi niko na wasiwasi sasa, sijui kulienda aje. Na ukuneni information ya kwa, ya connection ya nini, ya kwenyako Kiambu? Ulijua nenda Kiambu? Nilisikia anaenda, but siku niliona, yani nilimwombea tu yeye aende. Hata mimi matumaini yangu ilikuwa tu aende apate huyo mtoto ni wetu. Juu hiyo stress. Hi my word people, welcome again to Guru TV and thank you very much for choosing this channel as your favorite channel. Thank you kwenye wanazidi kusubscribe, kushare na kucomment, and thank you very much kwenye bado wanazidi kupiga simu wakitupatia hopes za mtoto. Na anyway, watu wananipigia simu wajanieleza mali mtoto wako, wanafanya tu kuniambia nichukue watu wengine tofauti tukiwa na Mr. Abdul ya kutafuta mtoto. Asante sana kwa hao. So guys, tangu Abdul and Kiambu until now sijaweza communicate na yeye na sijapata any information kumuhusu, na cha ajabu nikimpigia simu achukui. Na kingine tena kinanishtua zaidi, yani sijika kama ajaniita na sijawahi kama ajanipigia simu na kuelezana na yeye mambo fulani ya kuhusu mtoto. So mimi kitu imenishtua, na ndio maana nimeita Madam Monica hapa nishie na yeye na nimuulize kama anaweza kuwa ameona Mr. Abdul ama anaweza kuwa ameongea na Mr. Abdul, kwa sababu mimi kwangu nisipomwona siku moja yani sielewi vizuri. So msikize mambo Madam Monica. Sorry. Niko poa. Uko poa? Hali iko aje Madam Monica? Umesikia story yote kuhusu mtoto, taarifa yote kuhusu mtoto? Sijasikia taarifa yoyote kuhusu mtoto, lakini kitu najua ni kwamba nilisikia Abdul alienda Kiambu. Aende amit ule mtu alimpigia simu. Sasa na kutoka hapo unajua hatuna taarifa yoyote. And of course kwenda tunajua alienda, lakini hatuna any information ati amempata ama alirudi, kitu kama hiyo. Sasa hapo ndio kuna shida. Ukweli, unasema ukweli Madam Monica, kwa sababu last time nilikuwa na Mr. Abdul alipigiwa simu na alikuja na recording fulani ya mtu mwenye alimpigia simu aende Kiambu, na huyo mtu alikuwa anasema asiende na watu wa cameras. So mimi sikuenda na yeye, nilimruhusu tu akaenda, unaona. So mimi niko shocked hajanipigia simu. Nikipiga simu yake leo, nimempigia simu by the way, haichukuliwi na mtu yoyote, and I don't know what is happening. Sijui kabisa, that's why nimekuita. Na wewe unampigia simu? Nimejaribu kumpigia simu, hata jana nimempigia, leo asubuhi pia nimempigia simu, inaita lakini hakuna mtu ana respond, aishikwi. So hata mimi niko na wasiwasi sasa, sijui kulienda aje. Na uko nini information ya kwa, ya connection ya nini, ya kwenyako Kiambu? Ulijua nenda Kiambu? Nilisikia anaenda, but siku niliona, yani nilimwombea tu yeye aende. Hata mimi matumaini yangu ilikuwa tu aende apate huyo mtoto ni wetu. Juu hiyo stress tukanayo kama familia kubwa. Ni kubwa sana. Sasa mimi kitu inanisumbua, ule ni rafiki yangu, alafu kitu inanisumbua zaidi, yani tangu aende na tangu aitwe mimi ajarudi maliniko, na ni siku imeisha ajarudi maliniko, yani hata simu ajanipigia, and sijui alipata nini huko. Na kuna story nilikuwa nasikia, sijui anaenda sijui Kampala, I don't know something like that, kama hiyo kitambo, lakini sioni kama ameenda huko juu. Kama yeye alisema, taarifa zilikuja kwamba alienda kutafuta mtoto, alienda kumchukua, alienda kuangalia kama mtoto ni huyo. Yeah. So hatujui, hizi ni maybe ni maneno tu ya watu. Kitu ina yani yeye ange respond tungeelewa kwa wapi. Lakini kutoka jana, hata wewe kuwe wewe, kutoka jana unapigia mtu ashiki simu. Leo asubuhi the same. Tumepiga mpaka saa hii bado hakuna mtu anashika. Na mimi niko na wasiwasi juu inaweza fika mahali hata simu izime. Ikuwe sasa ni mteja. Tutaanza wapi? Familia ndio hii, ndoa imeharibika. Mtoto ndio huyu amepotea. Abdul pia na yeye ashiki simu. Sistake nimejaribu kumuulizia, ananiambia pia yeye
anapiga simu hai, inaingia lakini hakuna mtu ana respond. So sitaki kumwongea naye. Nimejaribu kumuongelesha. Yeah. Lakini sasa pia yeye ako confused. Pia anasema simu pia inaingia lakini hakuna mtu anashika. Sasa yeah. Mimi wasiwasi wangu ni ikifika mahali pia hiyo simu izime. Ikuwe mteja. Sasa tunaanza wapi kusema ukweli? Kitu nilikosea fans, naweza sema sikuchukua namba yule mtu mnyalipigia Abdul. Although sikuwa na hiyo akili ya kuchukua hiyo namba kwa sababu sikujua kama ndaka Abdul kaja nipigia simu. Kwa sababu saizi nawaambieni mimi Abdul hajanipigia phone. Hata fans maybe wenye mnampigia ni nyinyi shahidi wangu. Calls, me I pick my calls. Nime text nimechoka. Nimeamua niite Madam Abdul, Madam Monica, sorry, Madam Monica. Hili nijue, je, anaweza kuwa na lolote la kuweza kujua mali Mr. Abdul yuko? Ndio yeye anasema hata anapiga simu inalia tu aichukuliwe na mtu yoyote. So fun kama uko hapo. Kama nilikuwa naona hii kitu juu kuna time. Nileta hadi familia yangu. Jaribu kumuongelesha. Turudiane tuone kama huyu mtoto pia tutatafuta nikiwa kwake. Okay. Lakini hakurespond, yani hata yeye pia alikuwa amechanganyikiwa. Yeah. Hakuniruhusu niishi na yeye. Alikubali tu tutafute mtoto kila mtu akiwa separate ndio baadaye. Yeah. Akaniambia tutakuja kuona hiyo mambo. So mimi nafikiria kama mtu. Yeah. Hiyo wakati ingekuwa angenikubalia. Unaona sasa tungeenda pamoja kuangalia huyo mtoto. Kweli. So mambo mengine ingekuwa. Sasa mimi hapo niko na stress mingi sana. Mtoto sina. Bwanangu pia siwezi jua ameenda ameingia wapi. Kweli, kweli. Hey, hatuwezi jua watu wamemchukua ama ameenda ule mtu pia alienda alikuwa na nia mbaya. Mimi niko na wasiwasi. Ama ni wakora. Yaani hatuelewi bwana. Niko na wasiwasi huko huko hata I think kuna na sasa okay I think kuna fan bado alikuwa alinipigia simu akanambia Abdul hapaswi kwenda peke yake. Na mimi venye najua maybe Abdul Ali Junior Skari ni KDF maybe aliita askari wenzake akaenda na wao. So mimi nafanya tu kusema. Na Mama Abdul umeongea na yeye? Sijamuongelesha. Ujumlisha Mama Abdul. Mhm. Sijamuongelesha. Na Mama Abdul malipopote yako. I think nitatafuta Mama Abdul. Mhm. Ndio. Kitu ya maana. Je, niweze kupata full information juu mimi nimechanganyikiwa by the way guys. Since Abdul anipigi simu na nikimpigia achukui, mimi kitu imenichanganya. Kwanza kitu inanisumbua, Abdul aje ignore calls zangu sana. Hata walai. Hata kama alikuwa na ignore for the nini hiyo last time wakati kwa tunasumbuana. Lakini hakuwa na ignore sana zifike 3 missed calls ama 4. Alikuwa na respond hata ananiambia niko busy, maybe nitakupigia. Na hata kama hata nipigia najua ameshika simu. Sasa hii imekuwa aje kusema ukweli. Ama mkomali ameumia. Mimi najua niko na wasiwasi sana. Sasa tutaanzaje kuhandle issue ya mtoto? Shamba nayo ilishindikana. Yaani kwa hivyo, yaani kila kitu, haya Abdul naye pia kwa amepotea ama ameumia kwa maana na hatujui. Ama yaani mimi sielewi. Mimi sijui hata sijui nitasaidika aje. Nilikuita nikifikiri uko na information yoyote. Mimi ndio niko very confused sasa. So wewe pia una chochote cha kuambia watu? Nina kitu ya kusema. Kitu nawaambia tu watuombee. Tujaribu kuona vile inaenda. Hata guys, unajua please. Mtoto ni muhimu kwangu. Pia Abdul ni muhimu kwangu. Oh, yeah, kweli. Sasa tuseme ati mtoto ndio wa maana, Abdul si wa maana. Wote ni wa maana kwangu, wako na muhimu kwangu. Sure. So hatuwezi jua nini tutanini. Yaani tujaribu tu kuomba. Ni gani itafanyika ya kwanza? Yeah. Tukipata Abdul ama tupate mtoto. We, mimi hapo niko na stress jamani. Haki Mungu, kwa nini hizi vitu ziniapenie? Ladies and gentlemen, mimi nimechanganyikiwa. Tafadhali nisaidieni. Nisaidieni kuwaza. Sijui nifanyaje. Abdul achukui calls. Na kama unafikiri ndio ujue ni kule try kumpigia. Maybe azachukua calls zako na kama atachukua calls zenu please. Kuna namba yangu kwa community, unaweza nipigia simu. Niweze communicate na yeye. Jumia chukui calls zangu at all. Sijui Kiambu ni wapi. Sijui Kiambu ako Kiambu side gani. Sijui mtu alimpigia simu alisema kwa Kiambu town. Okay, town. Town tunaingia wapi? Mimi sijui kabisa. So, hiyo ni taarifa nimewaletea. Breaking news tafadhali. Jaribini kumsaidia kutafuta Abdul.
sijui vile alienda Kiambu, anyway ajarudi. Mimi sijamuona hata kama basi amerudi, mimi sijamuona. Sijapata calls yoyote. Mtu mkubwa huwa anapotea aje? Wewe ushei. Nashangaa. Usheiona kitu kama hiyo. Nashangaa sana. Mimi sijawahi pia mimi. So ladies and gentlemen, sina la ziada. Mimi kitu naweza sema, tuombe familia ya Abdul ikue mahali pazuri, iendelee vizuri. Tuombe mali Abdul mali popote yako, tafadhali tujaribu tu kumwombea arudi atuambie chenye kilifanyika. Kama alipata mtoto basi atuambie alipata mtoto, kama alikosa mtoto atuambie basi alikosa mtoto. So those are my options too. Sina lingine la kusema mimi kama Guru TV. So guys, continue subscribing, sharing these videos, and don't forget to comment. Sub comment okay, ukikomment unanisaidia vile napaswa kufanya. Asanteni sana and thank you for watching this video. Until next time, bye bye.